أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره فأهل أنت أن تعبد وأهل أنت أن تحمد وأنت على كل شيء قدير وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أيها المسلمون أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون يقول الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول الله سبحانه وتعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا ويقول الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بعدكم حميد الله تبارك وتعالى نكم تكيا رحمة نأماني ونمتم محمد صلى الله عليه وسلم أيها المسلمون نيوسيا نفسي أنجو نكوزيوسيا نفسي زينو katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala kwa siri na kwa dhahiri. Ama maudhu' ya khutba ya leo, tutakuwa ni wenye kukumbushana katika maradhi, miongoni mwa maradhi ya moyo ambayo yameenea katika jamii yetu خصوصا المسلمون الحسد أسبابه وأضراره على حياة المسلم حسد مرض يا حسد
sababu zinazopelekea maradhi ya hasad, madhara yanayopatikana katika jamii ambayo inaugua maradhi ya hasad, ndiyo mada yetu ya leo. Ayuhal muslimun, enyi Waislamu, kila anayefikwa na mabalaa siku hizi atalalamika kwamba amekumbwa na hasad. Mtoto wake akiwa mgonjwa atasema nimehusudiwa, mwanangu kahusudiwa. Kazi ikiharibika harudi kwa Allah tabaraka wa taala, bali anakuwa ni mwenye kuzungumza maneno yasingelinifika yote haya isipokuwa ni hasad. Maisha ya ndoa yakiharibika, mtu analalamikia hasad. Majumba ambayo yamejaa banat ambao wamefikia umri wa kuolewa na bado hawajaolewa, baba na mama ni wenye kulalamikia hasad. Ni nini hasad? Ulama wamesema ni nini maana ya hasad. Qala Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, الحسد هو تمني زوال النعمة عن مستحق لها. أمسيما مانا تشووني الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى معنا يا حسد هو تمني زوال النعمة عن مستحق لها نكيلك تندو شمونا دامو akawa ni mwenye kutamani neema ambayo ameruzukiwa mwenzake iweze kumuondokea. Hii ndiyo hasad. Ukiwa una tabia ya kwamba mwenzako amepata mafanikio, wewe ndani ya moyo wako ukapata maumivu, jua hiyo ndiyo hasad. Ikiwa mtu atafanikisha katika majambo yake kisha wewe ukamwonea wivu, ukatamani fadhila zile ambazo Allah tabaraka wa taala ndiye aliyemfadhilisha, ndiye aliyempatia neema ile, wewe ukawa ni mwenye kuona uchungu, ukawa ni mwenye kumwonea wivu na ukatamani kwamba neema ile iweze kumuondokea, basi kwa mujibu wa mwana chuoni Ibn Hajar anasema kwamba hiyo ndiyo hasad, na wewe utakuwa ni hasid. Ayuhal muslimun, enyi Waislamu, waqala al-imamu an-Nawawi rahmatullahi alayhi fi ma'na al-hasad, na amesema mwanachuoni mwingine al-imamu an-Nawawi ma'na ya hasad amesema kama vile alivyosema Ibn Hajar, lakini yeye akaongezea na maneno machache. Anasema huwa tamanni zawalu ni'ma an sahibiha sawa'an kanat ni'matu ad-din, sawa'an kanat ni'matu ad-din au ad-dunya. Ni kile kitendo cha mwanadamu akawa ni mwenye kutamani mazuri na neema na fadhila ambazo amefadhilishwa mja, akatamani neema zile ziweze kumwondekea. Ima neema ile ikawa ni neema katika upande wa dini, ama ikawa ni neema upande wa mambo ya kidunia. Yule ambaye atakuwa na tabia hii, basi ajue kwamba kwa mujibu wa maneno ya mwanachuoni al-Imam an-Nawawi, wenzako wakifungukiwa kibiashara, zile ni fadhila za Allah tabaraka wa taala. Anamfadhilisha atakaye, anamnyanyua Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala amtakaye, na anamweka chini amtakaye. Usiwaonee watu uhasidi, usiwaonee watu wivu. Anayegawanya riziki ni Allah tabaraka wa taala na sio mwanadamu.
aliyemkunjulia riziki yake ile ni Allah tabaraka wa taala. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Hivi iweje nyinyi wanadamu mkawa ni wenye kuwahusudu wenzenu kwa zile neema ambazo Allah tabaraka wa taala amewaneemesha? Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anapomfadhilisha mtu katika masala ya dini hapaswi kuonewa wivu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anapompatia mtu neema ya elimu ya dini akafika martaba ya kwamba jamii ni yenye kumheshimu, ni yenye kuhifadhi ardhi yake, heshima yake, zile ni fadhila za Allah tabaraka wa taala. Wengi wamesoma dini lakini Allah subhanahu wa taala, katika kila jamii kuna ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala huwanyanyua zaidi ya wengine, hata kama mustawa wao kiwango chao cha elimu ni kimoja, lakini haya ni masala ya riziki. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anamjalia huyu anapendwa na watu na yule anapendwa na watu zaidi. Kwa hiyo ikitokea mtu akamhusudu mwenzake hata katika masala ya dini, basi ajue kesho kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atakuwa ni mwenye kuwajibishwa. Ayuhal muslimun, enyi Waislamu, yanqasimu alhasadu ila qismaini kama dhakara dhalika ba'd alulama. Hasad inagawanyika mara mbili kama walivyoelezea baadhi ya wanazuoni wetu. Alqismu alawwal huwa alhasadu almazmumu, walqismu athani huwa alhasadu almahmudu. Hasadi ya kwanza huwa alhasadu almazmum, ni hasad ambayo haikubaliki kisheria. Hasadi ya kwanza ni ile hasad ambayo haikubaliki kisheria, lakini ipo hasadi nyingine ambayo inakubalika kisheria kama walivyobainisha wanazuoni. Alqismu alawwal, qismu ya kwanza ambayo haikubaliki kisheria ni ile ambayo ameitafsiri Ibn Hajar na Imam an-Nawawi na Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhim jami'a, kwamba ni kile kitendo cha kwamba wewe unatamani neema aliyoruzukiwa mwenzako iweze kumuondokea, iweze kumuondokea. Hasadi hii ndiyo ambayo haikubaliki kisheria wa hukumu tashri'i, na hukumu yake kwa mujibu wa sheria hukumu yake ni haram, kama qala sallallahu alayhi wa sallama, wala tahasadu, na msihusudiane. Hivyo ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, msihusudiane. Kwa hiyo hasadi ya kwanza hii haikubaliki kisheria, na wamesema wanazuoni huwa alhasadu almazmumu. Wa amma qismu athani alhasadu almahmud, hasad ambayo ni yenye kupendeza, hasad inayokubalika kisheria. Wa qala ba'd alulama au jalluhum anna hadha alhasad huwa alghibta, na hasadi hii baadhi ya wanazuoni au wengi wao wameileta kwa temko la kisheria linalosema alghibta. Na ni ipi? Ni ile ambayo ameielezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake, na vile vile wanazuoni wameitafsiri ya kwamba ni kile kitendo cha kutamani neema, ni kitendo cha kutamani neema aliyoruzukiwa mwenzako ukaitamani, kisha ukatamani kwamba neema ile isiweze kumuondokea. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuruzuku neema kama ile, lakini neema ile ile yule ambaye umemuona nayo isiweze kumuondokea. Yaqulu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam,
la hasada illa fi ithnatayn, hakuna hasad isipokuwa katika mambo mawili. Jambo la kwanza, rajulun atahu Allahu alquran fahuwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar, wa rajulun atahu Allahu mala fahuwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar, akhrajahu al-bukhari. Hadithi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuanena ya kwamba hakuna hasad isipokuwa katika mambo mawili. Ya kwanza, rajulun atahu Allahu al-Qur'an, mja Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia elimu ya Qur'ani, amemjalia elimu ya sunna, amemjalia elimu ya kisheria. Rajulun atahu Allahu al-Qur'an, mja amejaliwa neema ya kuhifadhi Qur'an, Qur'ani ile akawa ni mwenye kuwafundisha watu usiku na mchana, Qur'ani ile ikawa ni yenye kutekeleza kivitendo katika maisha yake ya kila siku, kwamba ukimwona anavyotembea kaanna al-Qur'ana yamshi, kana kwamba ni Qur'ani inatembea, kwamba amehifadhi Qur'an, amesoma dini, kisha dini aliyoisoma akawa ni mwenye kuitekeleza kivitendo katika maisha yake. Sasa wewe ukamwonea wivu, ukatamani kwamba neema ile ambayo yuko nayo, kwamba amehifadhi Qur'an, amesoma dini ya Allah tabaraka wa taala, kisha akawa ni mwenye kutekeleza yale ambayo Allah tabaraka wa taala amemwamrisha, na akawa ni mwenye kukomeka na yale ambayo Allah tabaraka wa taala amemkataza. Sasa wewe ukamwonea wivu, ukatamani uwe kama yeye, kisha neema ile ile isimwondokee yule. Hasadi kama hii wanazuoni wamesema kwamba inafaa kisheria. Warajulun, na hasadi ya pili, warajulun atahu Allahu mala, mtu ameruzukiwa na mali, mtu ameruzukiwa na mali, fahuwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar, kisha mali ile aliyoruzukiwa na Allah tabaraka wa taala akawa ni mwenye kuitumia katika misingi ambayo Allah subhanahu wa taala anairidhia, akawa mali ile anaitumia katika mambo ya kheri. Hakuna jambo la kheri ambalo anafuatwa kisha akasema kwamba sina. Wako watu sampuli hiyo mjini, twaishi nao. Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi na awazidishie, kwamba wao wakifuatwa katika masala yoyote ya kheri, masala yoyote ya kheri, aidha ni jambo kubwa au ni jambo dogo, la budda an yuqaddima shay'an, lazima atatoa chochote, lazima atatoa chochote. Mpaka watu mjini wanasema kwamba fulani masha Allah la yaruddu shakhsan, hamrudishi mtu, sawa an yaarifuka au ma yaarifuka, imma anakutambua au hakutambui, madamu umemfuata ukamkinaisha kwa matatizo ambayo yamekukumba, aidha ni matatizo yako binafsi au matatizo ya kijamii, basi hawezi kukurudisha. Mtu kama huyo unatakiwa umwonee wivu, unatakiwa umwonee wivu, wivu ambao unafaa kisheria, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie na aendelee kutoa, na wewe uwe mfano wake. Ayuhal muslimun, enyi Waislamu, hivyo ndivyo vigawanyo vya hasad, hivyo ndivyo vigawanyo vya hasad. Ni sababu zipi zinazopelekea mtu akawa hasidi?
ni sababu zipi zinazopelekea mtu akawa ni hasidi mpaka katika jamii anayoishi akafahamika ya kwamba fulani ni hasidi. Tutazungumzia baadhi ya sababu ambazo wanazuoni wamezielezea. Huenda sababu hizi zikanigusa mimi au zikakugusa wewe. Tupo katika masala ya kukumbushana katika khairi. Huenda ikatajwa aya ikakugusa wewe au mimi. Huenda ikatajwa hadithi ikakugusa wewe au mimi. Malengo sio kufedheheshana, malengo tupo katika kukumbushana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Asbabul hasad, sababu zinazopelekea katika hasad. Al-awwal, sababu ya kwanza, adamu ridha wal qanaa biqismati Allah tabaraka wa taala baina ibadi, ni kile kitendo cha mtu kutoridhia na kutokukinai kwa yale ambayo Allah tabaraka wa taala amewapatia waja wake. Allah subhanahu wa taala ameturuzuku kila mmoja katika upande wake. Adamu ridha, kitendo cha kutoridhia katika nafsi yako, kwamba Allah tabaraka wa taala katika kadhaa yake na kadari yake amemkadiria fulani kuwa ni mwenye mali, amemkadiria fulani kuwa ni mwenye watoto, amemkadiria fulani kuwa ni mwenye siha njema, amemkadiria fulani kuwa ni mwenye kupendwa na jamii anayoishi. Adamu ridha, wewe ukawa hukubaliani na kadari ya Allah tabaraka wa taala katika vigawanyo vyake katika waja wake, basi ujue ya kwamba jambo hilo litakupelekea wewe kuwa miongoni mwa mahasidi. Adamu ridha, kutokuridhia. Allah tabaraka wa taala amemfadhilisha fulani, hakuwa na nyumba, hivi sasa ana nyumba, ni fadhila za Allah tabaraka wa taala. Wewe ukahisi uchungu katika nafsi yako, ukawa hulali, hushindi, wakereka, nasikia fulani kanunua nyumba, nasikia fulani kanunua gari, nasikia fulani kawapeleka watoto wake nje wanasoma. Yani wewe zile neema na fadhila ambazo Allah tabaraka wa taala amewafadhilisha waja wake, wewe ukawa unapingana na Allah tabaraka wa taala, ni kana kwamba unamwambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, hivyo ulivyogawanya ya Allah kumpatia mja wako fulani, yule hakuwa ni mwenye kustahiki, anayestahiki zaidi ni mimi. Umekosea kumpatia fulani cheo, ilitakiwa nipate mimi cheo. Umempatia fulani watoto, ilitakiwa nipate mimi watoto. Umempatia fulani heshima, mimi ndiye niliyetakiwa kupata heshima. Ukiwa na tabia hiyo, fa'alam annaka hasid. Ukiwa na tabia hiyo, basi ujue kwamba wewe ni katika mahasidi. Qala salaf, mmoja katika salaf rahimahullahu ta'ala yuasema, ra'aitu an-nasa yatahasadun, niliona jamii ni yenye kuhusudiana. Fanadhartu fi qawlihi ta'ala, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati ad-dunya, fataraktu al-hasad li'annahu i'tiradu ala qismati Allahi tabaraka wa ta'ala. Mmoja katika wema waliotangulia anasema, niliona watu ni wenye kuhusudiana wao kwa wao, na hiyo nakuwepo katika jamii, watu wakawa ni wenye kuonyeshana meno, tabasamu, watu wakawa ni wenye kukumbatiana pindi wanapoonana, lakini katika nafsi zao zimejaa chuki, zimejaa hasadi, zimejaa kila aina ya maradhi ya moyo.
lakini ukiwaona wanakumbatiana, wanaonyeshana meno, wanaishi vizuri katika muonekano wa watu, lakini katika nafsi zao ni watu ambao wanachukiana, hawapendani, wanasali safu moja, lakini chuki yao imefika katika mubalagha, hawapendani, wapo katika sunna lakini hawapendani. Yani wanaonyesha watu kwamba wanapendana lakini hawapendani. Lillahi tabaraka wa ta'ala. Ra'aytu an-nasa yatahasadun, niliona jamii ya watu wanahusudiana wao kwa wao. Fanadhartu fi qawlihi ta'ala, nikarudi katika kitabu cha Allah tabaraka wa ta'ala, nikasoma aya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi ndio ambao tumewagawania wanadamu riziki zao. Maneno ya Allah tabaraka wa ta'ala katika maisha ya kidunia. Anasema fataraktu alhasad, kwa kusoma aya hii ikabidi niachane na hasad, kwa sababu unapokuwa na hasad unapingana na qadar, unapingana na qadar ya Allah tabaraka wa ta'ala. Unapokuwa na hasad unapingana na qadha wal qadar, unapingana na yale maamrisho aliyoyaamrisha Allah tabaraka wa ta'ala. Athani min asbabi alhasad bughdhu alhasid lilmahsud liasbabi mukhtalifa, ni kitendo cha mtu kumchukia mwenzake bila ya sababu za kimsingi. Nasema bila sababu ya kimsingi, kwa sababu zipo sababu za kisheria ambazo unatakiwa umchukie mwenzako. Tunapendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa ta'ala, na tunatakiwa tuchukiane kwa ajili ya Allah tabaraka wa ta'ala. Sasa mtu ambaye ana tabia ya kumchukia mwenzake akamwekea kinyongo bila ya sababu za kisheria, ile chuki ndiyo itakupelekea katika hasad. Yakulu nabi sallallahu alayhi wa sallam, wala tabaghadhu, akhrajahu al-imam Muslim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema, na wala musichukiane, na wala musichukiane, kwani mukichukiana chuki itawapeleka katika hasad. Mukishahusudiana alhasadu yajuru ila alkufri, hasadi inamsukuma mtu katika ukafiri. Mukishahusudiana alhasadu yajuru ila shirki, uhasidi unakusukuma katika ushirikina, kwamba yule amefanikiwa, leo unasubiri katika nafsi yako, kesho umekuwa mwanga, imekupeleka hasadi katika ushirikina. Bughdhul hasid lilmahsud, kitendo cha mtu kuchukia wenzake bila sababu za kimsingi, basi ajue kwamba kitendo hicho kitampelekea katika uhasidi. Sababu thalith, sababu ya tatu, kama walivyoelezea wanazuoni sababu zinazopelekea katika hasad, hubu riyasa. Ayuha almuslimun, hubu riyasa, kupenda uongozi. Mwanadamu akiwa atakuwa na sifa ya kupenda uongozi, wa yahsudu kullu man yaz'umu annahu yuzahimuhu ila mansibihi, atamhusudu kila ambaye anahisi kwamba huyu atakuja kuja kuniondoa katika hichi kiti ambacho mimi nimekikalia. Hubu riyasa, mtu kupenda uongozi, aidha ni uongozi katika masala ya dini au masala ya kidunia. Kitendo chako cha kupenda uongozi
aidha una vigezo vya kisheria vya kupata uongozi ule au hauna vigezo vya kisheria vya kupata uongozi ule. Madamu wewe nature yako unapenda masala ya kuwa kiongozi, basi ujue kwamba hii ni sababu miongoni mwa sababu ambazo zinampelekea mja katika uhasidi. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, alhasadu yahjimu albuyuti wa yukthiru almashakil fi almujtamaa. Hasad imevunja majumba na imeleta matatizo mengi katika jamii yetu. Alhasad qad afsada alaqa baina azawjaini, hasad imeshatenganisha watu katika ndoa. Alhasad, hasad qad afsada alwalidu wa abna'u, imemtenganisha baina ya baba na watoto wake. Hasad imemtenganisha baba na watoto wake. Hasad imetenganisha mtu na mkewe. Hasad imetenganisha watu ambao walikuwa wakipendana kwa ajili ya kheri, lakini ilivyoingia maradhi ya hasad, basi jamii kama ile ikawa ni yenye kuchukiana wao kwa wao. Ahlamak laha husad, mipango yako ambao unataka kuifanya katika mustakbali wako, aidha ni mipango katika upande wa dini au upande wa kidunia, tambua ya kwamba fikra zako pia zina mahasidi. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi qissati Yusuf, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil-insani aduwwu mubin. Ya bunayya, ewe mwanangu, usiweleze nduguzo yale ambayo umeyaona katika ndoto yako, watakufanyia vitimbi. Baadhi ya afkar na fikra ambazo uko nazo, aidha za kibiashara unataka kuwekeza, usimwambie isipokuwa yule ambaye unamtakasia nia kwa Allah tabaraka wa taala. Kwani ukienda kwa mtu yoyote ukamwelezea makusudio yako, atakunasihi nasaha ambayo unahisi ya kwamba anakupenda, kumbe ndani ya moyo wake kumeingia hasad. Nenda ukawekeze katika nchi fulani, utafanikiwa. Wachukua mtaji wako waenda kuwekeza, unateketea. Alafu anabaki kuambia watu kwamba nilijua tu mimi. Ataharibikiwa tu. Lakini mwanzo wa siku ulienda ukamshauri, ulimchukulia kwamba ni mwenzako, ukamshauri lillahi tabaraka wa ta'ala. Wallahu a'lam. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
اللهم لا تدع لنا في هذا المسجد ذنبا إلا غفرته، ولا همًا إلا فرجته، ولا كربًا إلا نفسته، ولا دينًا إلا قضيته، ولا مريضًا إلا شفيته، ولا عسيرًا إلا يسرته، ولا عيبًا إلا سترته، ولا ضالًا إلا هديته، ولا سائلًا إلا أعطيته، ولا ميتًا إلا رحمته، ولا ميتًا إلا رحمته، ولا ميتًا إلا رحمته، ولا مسافرًا إلا بلغته، ولا مجاهدًا في سبيلك إلا نصرته، ولا عدوًا إلا خذلته، ولا حقًا إلا أظهرته، ولا عازبًا إلا زوجته يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.